So kwa info ambayo niko nayo kukuhusu, kwa hizi miaka zote maisha yako ilikuja ikawa ngumu sana pale City Stars. Kwanza ilikuja kwa noma, ilikuja kwa noma ni. Kuna time hata hiyo story sitakagi. So nakumbuka ndio ni kwa MC. Ulikuja kwa MC. Nitakuwa MC mzee mbaka. Nilizungi mbaka we mba uliza tu watu tulikuwa nao. So tukicheza na Murang'a City pale Toyoyo. Nikasikia ni aje, naendesha. Siuko fit hivyo. Lakini kocha akaniambia aje aweche. Urasi unaweza pambano malizi. Piga tu. Ndio usipande. Aje chukua piga fast. We. Mzee. Nikamaliza, nikarudi home. Nikasikia siuko fit. Mzee. Wa. Vitu. Iwali. Unaona iwali. Yoje kwa kuganga yeye unaweza tumia na una wili peke yako. Mzee nike vitu nijionea mzee. Kwanza nilianza mzee huku mdomo ni mavidonda mbaya. Mavidonda mbaya. Siwezi dish mavidonda mzee. Nashindwa ni gani? Mimi sijua sasa mimi najua ni nini. Sinaenda chemist nanunua mzee doc. Nasikia huyu ana baida baka ya kuganga nini? Ninunua madawa. Mzee, at the end of the day soon unaona hata kutembea kutubaka hapa mpaka hapa kwa stand. Naweza take kama 10 minutes. Siku natembea. Unaona? Siku naweza tembea. Wewe nashinda. Ni dada ni gani? Mimi sijaiona kitu kama hizo. Mimi najua tu ni. The more days naenda, the more naendelea kukata. The more unakuwa vibaya zaidi. Zinaanza kutoa ni kama usaha. Kwa mdomo sasa. Sasa huku ulimi nini huku. Sikakuwa ni so kuna dezo la nimechoka kukaa kejani. Nikaita vijana wangu mmoja wakakuja wakanichukua. Nikaenda tu base, yani natatiza nikaenda wasi. Uende tu base lakini kutembea bado ni noma. Na sasa hiyo mzee, nike nimevaa jako kama tatu, jacket tatu. Na track kama tatu ndio nimevaa jeans. Yuni kwa nimeisha. Si ati yani umevaa track tatu, unavaa track tatu ndio uvae jeans juu. Ndio yani mzee. Hai. Manda fulani akapita hapo akaniambia ni aje. Unguso ni aje. Mzee. Wewe utabedi. Mama tu alikupata hiyo day umeenda base. Nimeenda tu base nimetulia. Sasa wasee wa kutumetulia tu hivi alinicheki tu hivi akaniambia aje hebu kama. Mzee. Wewe ni kama umefanyiwa mambo. Mambo ni aje? Una bedi. Nikamwambia aje. Mother tu alikuona tu kando akakwambia hivyo. Ni mother yule mother. Wewe ni kama wale unajua kuna Mungu anatumaga tu watu wake. Kweli. Ni madha tu na mimi namuonaga tu. Kanaambia na ajabu kama. Mzee. So just siwezi tembea. Okay. Ni bike ni bebe. Ikanipeleka mpaka area yake. Kanaambia na ajabu bebe hatuwezi maliza siku mbili. Hivi juu uko dehydrated mbaya. Akakwambia hivyo? Wewe unaenda. Unaenda. Sana de. Wewe una dedi. Mtu wangu. Tulienda akanipatia dawa fulani hapo. Ya mdomo. Akaniambia naje wewe kunywa hii dawa. Lamba hii dawa, afu na hii ukunywe. Hizi ni za kienyeji. Je? Na kunilipisha bale. Ananiambia kwanza utajanilipa siku hii utapona. Hiyo de. Akanipatia nika. Mzee hiyo jivu nyaka jivu sio inaitwa jamii hata sijui. So hizo vitu nilikuwa nasikia sana ni kama nikate ulimi. Itoke juu hivi na react ba. So tariak kamaliza. Nika. Akaniambia sasa fanya aje? Sasa enda OC. After sha kupea hizo madawa dawa. Enda OC. Si nikaenda OC. Nikapigwa chupa 117. 107 chupa 7 chupa 7 maji moja mpaka 7 inaenda mbio inaweza wana hawa 30 mimi nilikuwa nishamaliza hiyo chupa 7 juu siko na maji nilikuwa mdogo mbaya so nikakuja nikatulia narudi kijani so kesho yake akaniambia niaje hizo vitu zote umefanyiwa mzee utaziara zote sasa huyo mother akakwambia hizo vitu umerushiwa zenye utatoa utazitoa si nikasema wa niaje. Kumbe ni nani huyu nilifanyia? Ni makosa gani niwefa? Mzee nikakuja asubuhi. 5. Mzee. Nilienda duu. Nilikaa hapo kadaka kama bao. Kuzitoa tu. Niliziara mbaya. Mavitu tu weird. So
ika lakini kitu ikanishika tumbo. So akaniambia niaje, akaniambia ukishamaliza unajuta utakuja. Ndio unajua huo mara tulienda hivi, alikuwa ananiwa hayo hivi, anatoa mchanga. Ah. Kwa tumbo. Serious. Hivi sasa anaitoa. Wewe ni kitu uliona. Anaitoa. Wewe tulia nikupatie mambo. Nakwambia hii bola ya Kenya siku hizi ni utoto, mimi hata sasa siku hizi. Anaitoa? Anaitoa. Anaitoa. Ikaisha, nikatulia. Nikasikia sana za breathe poa. Si nikaanza sasa kurecover. Nikaanza kurecover. Akaniambia tena niaje? Ongozo calm. Uko poa? Nikarudi. Tena yakuja nikakaa kidogo. Nimerudi sana. Nimerudi sana tizi. So ulikuja ukapona. Nikakuja nika ligi inaelekea kuisha. Yaani ulika inaelekea kuisha. Sini kama hizi kama 4 inje mimi sasa. Juu kwanza niliporudi siwezi kimbia. Okay. So unajua Sanjini ule mlami ongecheza alikuwa anakuweka kwa diet ya recovery. Okay. Nikave, nikarecover. Nikarecover nikarudi nikakuwa poa by the way. After hapo nikarudi tizi. So kurudi tizi. So unajua siwezi, sina hiyo nguvu. Piga. Tena kidogo. Mguu tena ikagoma, magoti tena ikakojeka. Ikatoka. Ikakuwa na noma. Mzee, hapo tu hapo. Siwezi kimbia. Venye umerudi. Siwezi kimbia tena. Yenyewe tu si ati injury ama nini? Tena. Sasa hata siwezi kimbia. Unajua umetolewa kwa mguu. Doko kwa mguu. Imefungua kabol. Ni 15 bob. Sasa isahau. 15 bob. Goda kidogo nguso sikuelewi. Unasema bol do huyo mother. Jesus sasa nikijaribu siwezi piga bol. Yani likuja piga bol. Sina ni nini? Huyo mother akaniambia niaje, nikauliza mother, niaje? Mguu yangu ni mbovu. Akaniambia niaje, wewe vile nakuona wewe. Wewe ni kama ufanye hata ucheze bol. Kwa sababu hawataki ucheze bol. Huyo mother anakuambia hivyo? Kuna wasi hawataki ucheze bol. So akaniambia niaje. Wewe bado ni kama unatafutwa na msee, kwanza anakutafuta. By the way, mother, mother anitoaga hiyo ako kabol. Alipaka mafuta hivi. Akavuta. Akatoa kabol, akaniambia fungua. Fungua ndani. Ni 15 bob. So akaniambia niaje, hizi ni zile ndio ulikuwa unapeanaga tu. Oh. Zio acha kupeanaga tu. Hizi ndio zitafanya. So sasa hata nikaanza ku give up na hii mambo ya hii bol. Sasa naona hii bol ya Kenya pia. Ni kama inaweza fanya mtu udai bure. So kutoka hapo ndio hata mimi sasa hata sasa bol sitaki mali pa pressure hapa. Bol hivyo kaka, hivyo ndio kuka na ilikuwa after kupandisha team. Baadaye team ikapanda. Team ikapanda. Hata team kupanda. Si ndio time sasa ndio nika tena nikapata na tena. Hii nyama hii hapa. Before tuanze league Narok. City sita kupanda ligi. Tena hii nyama ikawachana. Serious? Ikakoni kama kadinch. Ya hapa kwa tai? Ikawachana? Nini sprinting tu, na sprint tu hizi. Tukona mzani. Na hivyo ndivyo sasa. Hivyo ndivyo ndivyo. Nikakuja tena kurudi sasa. Sizo ninaelekea tena kuisha tena. Uwe nini ulikuja tena ukakaa nje? Nilikaa. Kwanza hapo Premier League sasa City sasa imepanda. Nilikaa. Nilikaa sizo first leg mzima. Fast leg mzima siwezi cheza sasa unajua. Mi tu ni OC. Doku nenda Germany, Germany hospital ni hivyo. Nimepata dawa. Tie cup. Nikijaribu tena ikirudi, nikisikia imerudi poa. Nikicheza pia kidogo tena inatokana. Ngoja kwa history yote. Labda ilikuwa ulikuja kujua issue ilikuwa inatokea wapi kwa history yote? Mimi hata sijaijua na sita ni mambo mambo bila sita waitaka hata. Ile taka noma. Kwa team. Uliza hata watu wenyewe wako City Star. Ile taka noma mpaka wasio wakataka kupigana changing room. Juu hiyo wanashukuana ama baka Jimmy alikuwa anamwambia ukweli. Jimmy Bagai. Bagai alikuwa anamwambia niaje. Huyu mjamaa pia anatafuta kama vinyume anatafuta. Wachane na yeye pia. So Jimmy Bagai kwa team toka anaambia ama player wenzako. Baka ikapigano. Watu wakapigana? Toyoyo. So lakini hakuwa anajua nani labda anakuendea chini ama. Sasa Bagai anajua, alikuwa anamwambia tu. Jimmy Bagai. Bagai alikuwa anamwambia tu, yeye hakuwa anaogopa. Bagai alikuwa anamwambia Bagai. Na Lova Levi Sopio. Levi sasa. Sasa alikuwa anamwambia niaje. Ilipo ilitoa tu pressure mob ni mwenye tu yani. Hiyo ndio wajiwekeaga. Okay. Kama lakini kwa boy. Naambia wasi. Hiyo ligi kwa Nigeria hii si unasikia kwa ati ndio kuna udanga mingi unachai mimi. Wangu wamechukua World Cup. Jo sasa kaja kama
kama huko pale nje wala inike usifikirie kufanyia mtu yote kitu juu maybe ujui ya kesho kweli.